Mpenzi mtazamaji wa Mjadala TV, ni wakati mwingine na kupeleka mezani na kukufahamisha kwamba baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuhitajika kufika Mahakama Kuu ya Haki ICC, basi pesa za Watanzania ambazo ni kodi za serikali zimeanza kutumika ili ziweze kusafisha njia ya yeye kuweza kushinda kile kinachoitwa makosa yanayomkabili. Lakini kabla sija kupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili upate kujua kile kitakachojiri kila siku kupitia channel yetu pendwa. Awali kabla yote nikukumbusha kwamba kesi zote zinazoendelea katika mataifa mengine zikimkabili Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, chanzo kikuu ni maandamano yaliyotokea siku ya uchaguzi wa mwaka 2025. Hali ya kuwa iliambatana na maandamano ambayo yaliambatana na mauaji ya watu wengi ambao inakadiriwa kuwa ni zaidi ya watu 10,000 waliweza kupoteza maisha. Lakini hiyo ndio ilikuwa sababu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwezwa kuitwa na Mahakama Kuu ya Haki za Kibinadamu ICC ili aweze kusikiliza shauri lile linalomkabili. Lakini kupitia kurasa mbalimbali za wanaharakati waishio ndani na nje ya nchi, akiwemo Maria Sarungi, ameibua mikataba ambayo ilikuwa ni asili sana, ambayo ilikuwa ikiendeshwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan baina yake na bunge la Marekani, ambayo ingeweza kusaidia yeye kuweza kushinda kesi zake zinazomkabili, kwani kesi zake zimekwisha kufika Umoja wa Mataifa kuweza kusikilizwa. Na kupitia ukurasa wake, Maria Sarungi ameandika kwamba serikali imeajiri kwa miaka miwili lobby group ya Ervin Graves ya Marekani kwa kiasi cha shilingi $45,000 ambao ni sawasawa na pesa za Kitanzania milioni 112 na laki 5 kwa mwezi, ambayo itawasaidia kuwafikia bunge na wabunge wa Marekani na serikali ya Marekani kwa ujumla. Na pesa hizo zinalenga tu kuleta ukaribu ambao utaweza kusababisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kushinda kile kinachoitwa kesi zinazomkabili huko kimataifa. Lakini pia silaha ambazo zilitumika kuua raia siku ya uchaguzi mkuu ambao ulikuwa ni siku ya maandamano pia zimetajwa kuwa chini ya Abdul ambaye ni mtoto wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na wanaharakati hao wamesema sakata hilo litaumbuliwa hivi karibuni, kwani wao ni wanaharakati ambao wanakuja mezani kisomi na wanakuja na mikataba iliyo halali na sio ya kugushi. Basi tusubirie pia mkataba hiyo ya kuonyesha Abduli akihusika na silaha, uvujishaji wa silaha zilizotumika kuua raia wa Kitanzania 2029. Lakini sakata hili la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na pesa ambazo zinalipwa kila mwezi katika grupu hilo ili kuweza kuwafikia wabunge na bunge la Kimarekani, basi mikataba hiyo utaikuta kwenye comment hapo chini. Usisahau kuisoma na usiache kucomment. Lakini baada ya yote usisahau kubonyeza neno subscribe ili ukapate kujua kile kinachomsibu Abdul, mtoto wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia uweze kujua hatima ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itakuwa ni ipi, hali ya kuwa mikataba yote imekwisha kufahamika. Sasa mikataba yote ikuta kwenye comment. Nikutakie siku njema kwa siku ya leo. Alamsik.